Kaunti ya Nyeri, mpenzi mtazamaji, tuna mwanadada huyo hapa ambaye ni Margaret Kimathi. Margaret, tumeona mabadiliko makubwa tangu asubuhi, vigogo wameangushwa, wengine damu mpya na kasi mpya na nguvu mpya katika bunge la kitaifa, bunge la 13. Tueleze tu kwa muhtasari kinachojiri kwa sasa. Namona Vincent Odor tuko naye kutoka katika kaunti ya Machakos. Margaret amerudi tena. Endelea Margaret. Na asante sana Swale. Hapa katika kaunti ya Nyeri tunaweza kuona baadhi ya vituo vya kuhesabia kura zimeweza kukamilisha zoezi hilo, na hapa niko katika eneo la Nyeri mjini ambapo returning officer ameweza kutangaza matokeo ya hapa, na ameweza kutangaza Duncan Mathenge wa chama cha UDA kama mshindi wa eneo bunge la Nyeri mjini. Na moja kwa moja tutaweza kuungana naye. Karibu sana mheshimiwa. Tuliweza kuona uliweza kuwania kiti hiki mwaka 2013 na ukaanguka, mwaka 2017 ukaanguka tena, na tena hukukata tamaa, umerudi tena. Unahisi vipi kwa kushinda kiti hiki? Nina raha na pia nimebubujikwa na machozi ya raha. Manake hii safari imechukua muda wa miaka 15 ndio niweze kuhamasisha wenyeji wa Nyeri vya kutosha wakubali kunipa nafasi ya kuwatumikia kama mbunge wao. Nina raha na pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema yake, na pia wenyeji wa Nyeri, kwa sababu kati ya kura 1056 41 walinipa kura ya kuwa mbunge, nafasi ya kuwa mbunge. Walinichagua mimi na kunipa nafasi ya kuwa mbunge wao. Na kwa ajili ya muda huo wote na pia upinzani na mashindano ya kisiasa, kumekuwa na masuala kadhaa yameibuka. Mpaka tuko na vijana wawili wenye wako kotini kwa sasa kwa ajili ya vita vilivyotokea wakiwa wametumwa na mpinzani wangu. Nao vijana wanaelekea kufungwa jera kwa jaribio la kuua. Lakini ningependa pia kunyosha mkono wa buriani ya kwamba ningependa tuungane pamoja, tusahau kisiasa, na kwa hivyo nitaondoa yale malalamishi yangu kotini wakati hiyo kesi itatanjwa, ndio watu wa Nyeri tuweze kuungana pamoja kwa moyo mmoja. Tukifuata mfano wa Yesu Kristo anayetufunza kwamba tukiomba Mungu atusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Naam, unayepi kwa wakazi wa Nyeri? Wakazi wa Nyeri ni kwamba nitawafanyia kazi kwa moyo mmoja kama mtumishi wenu, na tutaanza kukabidhi shida kukabiliana na shida zinazotukabidhi mara tu nitakapochukua kiapo cha kuwa mbunge. Na tutakabiliana na madawa ya kulevya katika Nyeri mjini, tutakabiliana na maneno ya ukosefu wa kazi kwa kuanzisha value addition tukianza na maziwa, na majukumu mengine ya kuwapatia vijana teknolojia ya kisasa inayowawezesha kubuni kazi. Asante sana. Na Swale, tumeweza kuona kati ya maeneo bunge sita katika hapa kaunti ya Nyeri, maeneo bunge tano yameweza kupeana matokeo yao. Na tumeweza kuona kati ya hayo maeneo bunge tano yote yameongozwa na wale wawaniaji ambao walikuwa wanawania na chama cha UDA. Ni hayo.